Na siku tano kabla ya siku ya mwisho kwa wafanyikazi wa umma kuhakikisha wamepokea chanjo dhidi ya corona, kumekuwa na shughuli nyingi katika vituo vinavyoendesha zoezi hilo. Kufikia sasa ni Wakenya laki saba na elfu sitini pekee waliopokea chanjo zote mbili. Na kama Elphas Lagat anavyoarifu, Kenya imeendelea kupokea msaada zaidi wa chanjo. Zoezi la kutoa chanjo ya virusi vya corona hapa nchini limeendelea kwa miezi mitano sasa. Na licha ya changamoto ya chanjo hiyo kutotosha ikilinganishwa na idadi ya Wakenya, taifa limepiga hatua na kuwachanja baadhi ya wale walioko kwenye hatari zaidi ya maambukizi. Takwimu zinaonyesha kuwa wahudumu wa afya wanaolengwa ni 208,418 waliochanjwa kikamilifu, kufikia sasa ni 121,028. Hii ikiwa ni sawia na 61.5% ya wahudumu wa afya. Wengine wapatao 20,000 hawajapokea chanjo yoyote. Walimu wanaolengwa ni zaidi ya 300,000. Waliopokea dozi ya kwanza na ya pili ni 101,013, sawia na 34%. Walimu zaidi ya 138,000 hawajapokea chanjo yoyote. Hii ikimaanisha kuwa safari ya kuwapa chanjo walimu bado ni ndefu. Kwa wale walio na zaidi ya umri wa miaka 58, serikali ina dhamira ya kuwachanja watu wapatao 2,250,000. Waliopokea dozi mbili ni watu 202,032, hii ikiwa sawia na 8.9%. 2,200,000 hawajapokea chanjo yoyote. Wizara ya afya inasema kuwa 2.8% ya watu wazima wanaolengwa ndio waliopokea dozi zote mbili. Wakati huo huo, Nairobi, Nakuru, Kiambu, Wasingishu, Nyeri na Mombasa ndizo kaunti zinazoongoza katika utoaji wa chanjo kwa wakazi wao. Huku Tana River, Lamu, Marsabit, Wajia, Garissa na Mandera zikiwa miongoni mwa kaunti zilizotoa chanjo kwa idadi ndogo ya wakazi wake. Kenya imepokea msaada wa chanjo aina ya AstraZeneca kutoka Uingereza. Kaimu mkurugenzi wa huduma za afya Daktari Patrick Amoth akiwahimiza walimu na wahudumu wa afya kujitokeza zaidi kupokea chanjo. You cannot equate lack of vaccines in the market to vaccine hesitancy. You saw even the campaigns that have been mounted in the recent past. I just want to say that this is a global pandemic and the response has to be a global collaboration. Takwimu za leo zimeonyesha kuwa watu 1,506 wameambukizwa COVID-19 kutoka sampuli 9,840, sawia na 15.3% ya maambukizi. Watu 24 wameripotiwa kufariki na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa watu 4,378 tangu janga la COVID-19 kuripotiwa nchini. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi. Mtazamaji, huku haya kijiri, taarifa hivi sasa tunatuarifu kuwa mahakama kuu kupitia jaji Anthony Mrima imetangaza kuwa amri ya serikali iliyotolewa mwaka jana ya kuzuia mikutano ya hadhara na mikutano yoyote ya Wakenya katika maeneo tofauti, wakisema kwamba amri hiyo haikufuata sheria. Amri hiyo ilitolewa mwaka jana mwezi Oktoba na kamati ya kitaifa ya usalama kuzuia watu kukutana na kongamana kama njia moja ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Mahakama hiyo imetoa amri na kusema kuwa amri hiyo haikufuata sheria na kwamba haipasi kutekelezwa. Kesi hiyo ilikuwa imewasilishwa mahakamani na chama mawakili hapa nchini Kenya.